kwao tumelichukua kama ni mfumo kubwa wa ofisi yetu, na bahati nzuri lilishaanza na lilishapitia kwenye ngazi mbalimbali. Kichobakia ni kwenda kutoa elimu kwa wananchi, na wito wangu ninaomba wananchi wa maeneo mbalimbali ya Limekera jijini Mbeya ambao bado hawajapimiwa maeneo yao, pindi tutakavyokuja upimaji wa safari sio wa kuhamisha watu, ni upimaji shirikishi ambao mwenyeji anabakia pale pale kwenye eneo lake, lakini tunaweka miundombinu mizuri, tunaupanga mji wetu vizuri ili kuepukana na matatizo ya mipango miji. Na baada ya hapo watalipia fedha ndogo, gharama za kumilikishwa na gharama zingine za upimaji kwa pamoja. Kwa hiyo zoezi linaloenda kufanyika sio la kuhamisha wananchi waondokane na lile wazo lililokuwa nalo siku za nyuma kwamba watu wa ardhi wanaenda kuwapola maeneo yao.